kupitia hapa chakula cha ubongo ni kusogeze matumizi au faida ya mbono kaburi na faida zake. Naam, faida za mti wa mbono kaburi. Unaufahamu mti wa mbono kaburi? Kama umewahi kwenda mazikoni au makaburini, kuna miti huwa inawekwa pembeni ya kaburi, basi inaitwa mbono kaburi. Sasa miti ile iko na matumizi mengi tu, majani yake, mizizi pia ina matumizi mengi mno. Leo nakupa kidogo tu, japo mawili matatu. Tafuta majani yake, weka kwenye mafuta ya nazi, pia chukua na chumvi ya mawe, changanya pamoja. Pia chukua kifagio, changanya pamoja. Baada ya hapo, vyote viponde ponde hivyo. Ukisha viponda vyote, yani majani ya mti wa mbono kaburi, ukaweka umo na mafuta ya nazi, ukaweka na chumvi ya mawe, ukaweka umo na kifagio, ukachanganya, ukaponda ponda. Baada ya hapo ya kuponda ponda, bandika jikoni kwenye moto mdogo wa kawaida tu, acha ichemke. Baada ya hapo ipua. Ukisha ipua, chuja, alafu hifadhi katika chombo chako, uwe unatumia kujichua na kupaka. Hii ni dawa nzuri mno katika kutibu matatizo ya misuli iliyokakamaa, lakini pia ni tiba ya kutibu maumivu ya enka yoyote ile. Kama ulipata enka yoyote ile, hii ni dawa nzuri ukitumia kujichua, lakini pia ni tiba nzuri ya matatizo ya ngozi aina yoyote ile. Kwa unaweza kutumia kupaka katika ngozi yako, ni tiba nzuri mno ya ngozi iliyoharibika, lakini pia ni tiba nzuri ya misuli ambayo imekakamaa, misuli ambayo imekaza, lakini ni tiba ya kutibu maumivu ya enka. Kwa hiyo wewe mwenyewe tu, kipi kinakusumbua, tumia. Kumbuka ni majani ya mti wa mbono kaburi, majani yake yale, chukua pia na chumvi ya mawe, chukua na mafuta ya nazi, chukua na kifagio. Napozungumza kifagio hapa ni yale majani ambayo hutumika kwa ajili ya kufagia. Najua unayajua, majani ambayo yako porini yale. Changanya, ponda ponda, bandika jikoni. Kisha bandika jikoni, baada ya hapo ipua, chuja au kamua, upate maji maji yake yale, upate mafuta yale. Alafu tumia hiyo kujichua kwenye misuli ambayo imekakamaa, maumivu ya enka yoyote ile, lakini pia changamoto ya ngozi ukipaka, basi unakwenda kupona moja kwa moja.